Karibuni tutafakari tena kwa pamoja, na labda niseme tu hongera kwa kuvuka mwaka na kwa kuanza mwaka mpya. Sasa ujumbe wetu wa leo kwa siku hii ya pili ya mwaka unasema, unaonaje mwaka huu tukasalimiana kwa busu takatifu? Unaonaje mwaka huu tukasalimiana kwa busu takatifu? Katika tafakuri zilizopita tuliona kati ya malengo muhimu tunayoweza kuyaweka kwa kipindi hiki cha mwaka mpya ni kuitafuta furaha na kuwajali wengine. Paulo anasisitiza jambo hili pale anapowashauri Wakristo katika makanisa mbalimbali akiwaambia, salimianeni kwa busu takatifu. Na hii tunaisoma katika Warumi 16 mstari wa 16, na tunaona akiwaambia pia Wakorinto kwa ile barua yake ya kwanza kwa Wakorinto katika sura ya 16 mstari wa 20, na barua ya pili aliyowaandikia Wakorinto pia, ambapo alisema maneno haya katika sura ile ya 13 mstari wa 12. Vilevile aliwaambia Watesalonike kama tunavyoona katika barua yake ya kwanza kwa Watesalonike sura ya 5 mstari wa 26. Sasa unaweza ukauliza, kubusiana tena? Ndiyo. Kubusiana ni utamaduni wa kusalimiana uliokuwepo tangu zamani. Leo hii tunaona watu wakisalimiana kwa kukumbatiana na kwa kubusiana kwa namna tofauti kulingana na aina ya mahusiano walionayo. Kwani busu takatifu ndio lipi sasa? Busu takatifu ni lile linaloendana na tabia ya kimungu. Busu takatifu ni lile linalofanikisha upendo wa dhati, muunganiko imara, furaha njema, urafiki wa kweli, amani timilifu na upatano wenye kupendeza. Busu takatifu huondoa chuki, huondoa kutokuaminiana, hupatanisha, huunganisha na huleta matumaini. Mzaburi anasema, fadhili na kweli zitakutana, haki na amani zitabusiana. Tunaisoma hiyo katika Zaburi ya 85 mstari ule wa 10. Sasa sifa za haki na amani zimeunganishwa katika kitabu cha Isaya kama tunavyoweza kusoma katika Isaya 32 mstari ule wa 17, ambapo inasema, mazao ya haki yatakuwa na amani, au mazao ya haki yatakuwa amani. Matokeo yake yatakuwa utulivu na kujiamini milele. Vifungu kadhaa katika Biblia vinatupa mtazamo mzuri sana wa busu takatifu ambalo huleta shauku kubwa pasipo mtazamo wa dhambi, kusalitiana au nia mbaya. Tukisoma kwa mfano Samueli wa kwanza sura ya 20, utaona inatupa simulizi la urafiki wa Daudi na Jonathan. Hawa jamaa walikuwa karibu zaidi kuliko ndugu na walipendana sana. Ukisoma utaona kwamba hawakuwa ndugu, lakini walitokea tu kujenga urafiki wa hali ya juu sana. Na maandiko yanasema hivi, walibusiana wakaliliana hata Daudi akazidi. Na hiyo utaipata katika Samueli wa kwanza sura ya 20 mpaka sura ya 20, na utaipata katika mstari ule wa 41. Bila shaka busu la hawa wawili, yani Daudi na Jonathan,
lilikuwa takatifu na halikuhusisha chochote isipokuwa upendo wa kindugu. Mifano kadhaa ya busu takatifu ni kama vile busu la upendo wa heshima ambalo tunasoma katika Luka sura ya 7 mstari wa 38, na vilevile tunaweza tukaisoma katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Busu jingine ni busu la kimahaba kati ya mtu mume na mtu mke, na hili tunalisoma katika Wimbo Ulio Bora sura ya 1 mstari ule wa 2. Kuna pia busu la upendo wa mzazi kwa mwanaye au kwa wanaye, na hiyo tunaisoma katika Mwanzo sura ya 48 mstari ule wa 10. Kuna pia busu la jamaa na familia, na hiyo tunaipata katika Mwanzo sura ya 29 mstari ule wa 13. Vile vile unaweza ukipata katika Mwanzo sura ya 45 mstari wa 15, na unaweza vile vile kuipata katika kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 7. Sasa kuna busu la kuungana tena. Unakuta watu wametengana, alafu inatokea wanaungana tena, na hii tunaisoma katika Samueli wa pili sura ya 14 mstari ule wa 33. Kuna busu katika kuagana kwa huzuni. Wakati watu wanapoachana, basi wanabusiana, lakini ni katika kuagana, na kuagana huku kunakuwa katika huzuni. Kwa mfano, mtoto anaondoka nyumbani anaenda shule, au dada anayeondoka nyumbani anaolewa. Japo kuna furaha, lakini mzazi anambusu mwanaye huku akiwa na huzuni kwamba tumekaa miaka yote, leo hii unatoka mikononi mwangu, unaondoka. Sasa katika Biblia tunasoma busu hili la kuagana kwa huzuni katika kitabu cha Ruthi sura ya 1 mstari wa 9, na pia sura ya 1 mstari wa 14, kitabu hicho cha Ruthi, au inapatikana pia katika Tobiti sura ya 5 mstari wa 17. Kuna busu la kuashiria upendo wa kindugu katika ushirika na ibada. Hii vilevile inapatikana katika Warumi sura ya 16 mstari wa 16. Tunaweza tukaona mifano mingi tu ya aina za kubusiana, lakini kuna pia busu la kinafiki, kama Yuda Iskarioti alivyombusu Yesu. Aliwaambia wale alikuwa ameandamana nao kwamba nitakaye mbusu ndiye. Kwa hiyo alimbusu Yesu katika hali ya unafiki, ambapo tutatazama sisi katika maisha yetu. Je, hivi tunaposalimiana, hata kwa kupeana amani makanisani, kwa kuzungumza pamoja, hivi kweli inatoka moyoni? Je, tunapeana amani kanisani katika hali ya kutimiza tu wajibu wa kupeana amani, au kweli amani ile inatoka moyoni? Je, wale wote tuliokaa pamoja tunapendana, au tunabusiana katika hali ya kinafiki? Busu takatifu kamwe halipashwi kuwa na unafiki au usaliti. Kama tulivyoona, Yuda alicheza unafiki mbaya kwa kumbusu Yesu, huku akijua moyoni kuwa alikuwa anamsaliti. Ndiyo maana Yesu aliweza kumwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Alimuuliza, Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Na hii tunaisoma katika Luka sura ya 22 mstari ule wa 48. Vilevile kubusu sanamu za kuchonga ni chukizo mbele za Mungu, kama tunavyosoma katika Hosea
sura ya 13 mstari ule wa 2. Basi ndugu zangu, salimianeni kwa busu la upendo. Amani na iwe kwenu nyote mlio katika Kristo. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Sasa tujiulize tena, hivi sisi tunavyosalimiana, tunasalimiana kwa upendo au tunasalimiana kwa unafiki? Tujaribu kuangalia maeneo tulipo. Aidha tupo katika jumuiya zetu, malaki lazima tusalimiane, au labda tupo katika maeneo ya kazi, maofisini, nyumbani, hata mahali popote tunasalimiana kwa upendo. Kuna wakati mwingine katika maeneo ambapo tunakaa, unaweza ukaona mtu mwingine amechukiana na mwenzie. Unaona wanapishana kwa kujificha, hawataki kukutana. Manake hawana mpango au hawataki kusalimiana kwa salamu takatifu. Wanaikwepa salamu takatifu, kwa hiyo wanaona nisizungumze na yule, basi wacha nipite kando. Kwa hiyo watu wanapishana, hawasalimiani, au mtu anamuona mwenzie anakuja na njia hii na anapita na njia nyingine, kwa sababu tunaushabikia zaidi ule utengano, uadui. Tunapenda zaidi mtafaruku au kutofautiana zaidi ya kujenga urafiki. Lakini tunasahau kitu kimoja, kwamba tunapoendekeza sana uadui hatufaidi chochote, kwa sababu hakuna jambo jema linalotokana na uadui ule ambao tunaujenga na kuacha kusalimiana kwa upendo. Lakini tunapokutana kwa pamoja, tukasalimiana kwa upendo, tukajenga ule undugu wa pamoja, ndiyo faida. Hakika kuna faida ya kuungana zaidi ya kutengana. Na katika dunia hii tuna haja gani ya kuendekeza uadui? Kuna haja gani ya kuendekeza ubabe na ubaya, kukataa kukaa kwa pamoja? Kwa nini mioyo yetu inabeba utofauti au inabeba vitu ambavyo sio chanya? Mioyo yetu inapenda kubeba sana vitu ambavyo ni hasi. Ni rahisi sana sisi kupigania ubaya, kupigania mtafaruku au kupigania utengano, chuki, uadui. Lakini ni mara chache sana tunapata motisha wa kukazana kufuta uadui, mafarakano, utofauti. Tunapenda sana kuzungumzia vile vya kutufarakisha. Tunapenda kuzungumza mabaya ambayo tunajua yanatutenga, badala ya kuzungumzia mema, kupigania ule umoja, kwa sababu wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Na kama tulivyosema, hakuna hata siku moja uadui au jambo baya linakuwa na matunda mema. Huwezi ukavuna mema katika jambo baya. Lakini pale tunapoondoa uadui, tunapokuwa wamoja, tukijitahidi sana kuondoa tofauti zetu, tunajikuta tunaimarika zaidi, tunafaidi zaidi, tunajenga ule umoja, tunakuwa imara. Hivyo basi, Mungu awabariki sana na kuwatunza katika kipindi hiki cha mwaka mpya. Katika mwaka huu tukajitahidi sana kusalimiana kwa busu takatifu. Maanake tukakazane kabisa kujenga umoja kati yetu. Tumsifu Yesu Kristo.